Ni matumaini yangu kuwa mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wizara ya Maji nchini Tanzania imesema kuwa inafikiria kupunguza gharama za upatikanaji wa maji kwa wananchi wa Tanzania, swala linaloendana sambamba na upatikanaji wa maji nchini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa maji mijini kutoka Wizara ya Maji, Mhandisi Justus Rwetabula, wakati wa mkutano wa wizara hiyo na wadau wa sekta binafsi kuzungumzia uhakika na upatikanaji wa maji safi nchini. Kwa sababu ya uwezo wa wananchi, sasa huko tukiweza kuweka nguvu za namna hiyo, basi gharama ya uendeshaji itakuwa kidogo na wananchi waweze kulipia hiyo gharama kwa kiasi kidogo, na mwisho sasa na afya za wananchi ziweze kuboreka. Tuendelee na kurasa. Walimu wakuu wa kike wa shule za sekondari nchini Tanzania wamesema ubora wa elimu nchini unashuka kutokana na kipato duni cha walimu, hasa wa kike ambao wanafikiria zaidi katika kumudu kulisha familia zao. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa kuwakutanisha walimu wakuu wa kike, wamesema kipato duni cha walimu ni chanzo kikubwa cha kushuka kwa kiwango cha ufundishaji kutokana na walimu kukosa utulivu kwa kujielekeza zaidi kutafuta kipato cha kukidhi mahitaji ya familia zao. Sasa inapofikia kwamba kipato kile cha mshahara hakitoshelezi, ina maana kwamba yule mwalimu atafute jinsi ya kukijaza, atafute ya kusubstitute ule mshahara wake. Sasa inapofikia pale anatafuta minsi ya kukitafuta nje ya pale anapofanya kazi. Let's say mimi nafanya kazi sehemu fulani, halafu silipwi mshahara mzuri, nitatafuta jinsi ya kwenda kutafuta nje ya pale, na nitakapotoka pale ina maana kwamba ufanisi wangu wa kazi hautakuwa sawa pale ambapo ninafanyia kazi. Kwa sababu hata vyama vya walimu vilivyo au vyama vya wafanyakazi vilivyoanzishwa, vimeanzishwa hasa kwa nia na malengo ya kuweka amani na utulivu na matatizo mengi ya wafanyakazi yaweze kuwa solved wakiwa kwenye maeneo yao ya kazi, kuliko kutoka nje kwenda kutafuta haki huko nje, tukiwa tumekaa mahali pamoja wakazungumza mambo yao. Kwa sababu mwalimu ni kioo, anatazamwa na kila mmoja. Mwalimu akiwa mfano bora katika hata mtaani kwake, anaambukiza na wale wengine, especially walimu wanawake. Mwanamke ni mama, ataisaidia hata familia yake, mbali ya wanafunzi anaowaongoza. Tumalizie kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Makongo Juu jijini Dar es Salaam wamelalamikia ukosefu wa maji katika maeneo wanaoishi, wakihusisha kero hiyo na ushindani wa kisiasa. Wakiongea leo katika eneo la Makongo CCM, wananchi hao wamewataka wanasiasa kuacha kuhusisha siasa na mahitaji, haswa katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Sasa mimi ninachoona moja kwa moja, hizi ni kama baadhi za hujuma, kwa sababu utakuta magari yanakuja kila siku huku, wao wanapata wapi maji? Na kama maji sisi hatupati, tunaambiwa maji ni shida. Kwa nini ukinaona nini Mkangala pale wanapata maji? Kwa nini wanapata maji wao pale? Huko anashindwa. Maji yanafika mara nyingi. Kama kuna kipindi fani mwanzoni mwa mwaka huu tulipata maji vizuri, toka nakuja kwa mpangilio walikuwa wameupanga. Lakini sasa hivi tunakuta karibu ni toka mwezi wa ngapi? Sio mwezi wa pili, sio wa tatu, maji mpaka leo hajapatikana. Swala la maji ni moja kwa moja la wananchi, na tunaoteseka ni wananchi wa kawaida sana kuhusu maji. Na tunaona kwenye mazingira tofauti, kama mnavyoona mazingira yanayotuzunguka, kuna watu wana matanki ya maji na wanauza kando 400 500 na wananufaika na huo mradi. Kwa hiyo unaotuuzia ni viongozi wetu pia, na liko wazi tunaeleweka. Serikali za mitaa wapo wanatuuzia maji, na ndio source kubwa ya shida maji inaanzia kwao. Sisi kama wananchi ni wenyewe kubadilika tu, kufanya kitu sahihi ambacho tunaweza tukazote za maji ya Makongo Juu likatuishia. Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kurasa, mimi ni Laltaika, Noah Laltaika.